80% ya wakazi wa Turkana hawajui kusoma wala kuandika. Hakijiri wakulima wa mboga na matunda katika maeneo ya Athiriva wanakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kushambuliwa na ndovu. Navyo tufahamisha Hemed Abdalla na taarifa kutoka county, kuna msichana ambaye alikuwa amepotea nyumbani kwao na amerejea. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna kiwango cha juu cha kufifia kwa elimu, si kwa watoto wala watu wazima. Haya yalisemwa na mkurugenzi mkuu wa elimu ya watu wazima nchini, Franklin Mugambi. Na kutokana na madhaifu hayo, gavana wa Turkana ameamua kuongeza kiwango cha fedha kutoka milioni 500 hadi milioni 780 kama njia mojawapo ya kuitilia pondo elimu kwa wakazi wa Turkana. We require to conduct more advocacy and create more awareness to the people on the importance of education. Wakulima wa mboga na matunda katika maeneo ya Athiriva, Matikoni na Kianginywa huko Kibwezi wanaendelea kukadiria hasara baada ya mashamba yao kushambuliwa na ndovu waliotoroka katika mbuga ya Tsavo usiku wa kuamkia leo. Sasa wanatishia kuchukua hatua mikononi mwao. Ng'ombe wakishakula shamba la mtu, sisi tunagharimika kulipa. Ikiwa serikali inahakika hii ni mali yake, lazima isimamie gharama. Kadhalika, shirika la kijamii la Shofco lilitetea ombi lake linalotaka bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kuwezesha sekta ya kilimo kufaidika na hazina ya ushuru wa utunzaji wa barabara. Familia moja kule Kiambu sasa imeambulia tabasamu baada ya msichana umri wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuripotiwa kutoweka miezi 4 iliyopita kupatikana. Daisy Wanjiku, mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kuhihia, kaunti ya Murang'a, alirejea Jumatatu baada ya kutoweka kwa miezi 4, asiseme kilichomfanya atoroke nyumbani na alikokuwa. Wanafunzi katika taasisi ya kiufundi ya Don Bosco iliyoko eneo la Karen hapa Nairobi wamepata afueni baada ya wizara ya habari na mawasiliano kuzindua mfumo wa kidijitali ili kuendeleza shughuli za masomo shuleni humo. Kulingana na wizara hiyo, mfumo huo utatoa nafasi ya wanafunzi kuelimika na kupata ufahamu wa taaluma mbalimbali watakayoitumia kubuni nafasi zaidi za ajira na kujikimu kimaisha. The skills and knowledge you acquire here will not only enhance your career prospects but will also position you as a leader in the digital economy. Hemed Abdalla, NTV Nairobi. Kwa taarifa hiyo.